Umeelewa madam? Kwa geto la wahuni ndio hili, geto la wahuni. Umeelewa? Wewe sasa kwenda kwa watu na kitanda na nini na bei. Kwa hiyo haya basi tuondoke. Safi kabisa. Shio shio. Yaani ndo maisha hivi, ndo maisha yalivyo, ndo maisha tunapotaka hivi. Mimi kaje sio ngoma tayari. Tunafia pa tena. Nipe changu baba. Mwanamke kaje ndo wewe? Reboot. Sasa mapenzi ya mistake yako wapi sasa? Sasa wewe. Sasa wewe unajua eh? Huh? Umeenda kafukafu. Eh? Hakuna kinga, hakuna nini, unategemea nini? Sasa madam unapozungumza hivyo maana yake una mimi mgonjwa sana. Naenda maukivu sana. Nitu nikuna kuna kuwasha majani tu haya, mimi si mume. Angalia afya hiyo. Angalia afya hiyo. Angalia afya hiyo. Unaponiona mimi? Eh. Mimi niko kwenye siku za kachenzi. Yaani hapa mnamna kitu. Nini? Mimba. Eh. Uko tayari kutoa baba? Mimi. Ah. Eh. Ah. Umeona? Uko tayari kutoa baba? Ah, ngoja kwanza. Umeona? Yaani madam, yetu tumekutana kule sokoni leo. Tutaita baba siku moja. I'm going to go to the hospital.